wanawake wenzio kwa watoto 7-10. Wewe tu isiwe kwako hata mmoja tu basi. Mama, I'm tired. Mimi kule sijui kama nitaendelea kuishi na John. Kwa nini nielewi mimi? Ungejua hivyo ungejitahidi ukaweka mtoto ndani. Maua, ni mapambo mundani. John, cha kufanya kama wewe mwanaume. Una maamuzi gani? Ile maana wewe alichomfanyia Debora mpo wangu mimi, wewe ukijua? Katika maisha ya mwanadamu hakuna ambaye anaijua. Unaweza ukajisikia kwamba huku mzima kumbe uishakazingirwa. Dunia hii ambayo tuko tunaishi hamu una shida na matatizo. Ndio hivyo mwanangu. Ndoa ni kuvumilia. Sio kwamba kidogo tu akikwaruza kidogo umekimbilia huku. Hapana mama. Vumilia mama, vumilia. Kwa ule ujinga wake wote alomfanyia kakaangu, sikwamini kama anaweza akawa hivyo. Mababu zangu, nimekuja mbele yenu mimi mwanenu. Naombeni msaada wenu. John, sitaki aone mwanamke mwingine zaidi yangu mimi. Leo hii Debora ameanza kufanya mambo ya kichaa.